Naam Sheikh Yusuf, tumezoea tukitoka Mombasa tukifika Lamu tuko taabani, lakini kwa mara ya kwanza hatujafika Lamu, hatujaingia, tuona tumefika hapa tumeritah. Yale machofu yote ya kutoka Mombasa yamepotea. Sijui tuko wapi hapa na ni kitu gani kimetusababisha sisi yani tuwe katika hali nzuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah. Nafikiri nimezoeleka sana kuonekaniwa Cafe Point, lakini leo ni Islanders Point. Kwa kweli hapa ni katikati baina ya Hindi na Mokoe, na karibu na ofisi za serikali. Hivi ni hatua kidogo tu hapa au mwendo mchache sana, labda sio kilomita ngapi tuingia Mokoe pale kwenye geti lile la kuanda zetu Lamu. Almuhim, nimebahatika kuingia katika hoteli hii Islanders Point, na tumeweza kupata breakfast nzuri, mashallah, chai yao nzuri, kahawa alhamdulillah, chapati zao kama za nyumbani. Bas ni neema kwa wale wote ambao ni wasafiri, labda wakija wamechoka hawajui waende wapi, hapa ni mahali munasib. Zaidi tumefurahi kwamba ni yetu. Jazakumullah khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakiwa nyuma tukawa kana kesho ni hasa wajengwe vyema wote vijana sio masiha. Wakiwa nyuma tukawa kana kesho ni hasa. Ndiyo wajezi wa jamii zetu, tuwape malezi ya mtume wetu. Haya kwa henezi vijana ni wetu, tuwape makazi wajenge makwetu. Kwa hivyo tuwape elimu ili wapate kufahamu. Wawe bora.